Shalom shalom wapendwa katika Bwana, mimi ni mpendwa wenu Pastor Faraja Bavure Andre. Nilitaka kuwaambia jambo fupi kuhusu maisha ya mtumishi wa Mungu Elisha. Mtumishi wa Mungu Elisha, wakati walikutanana na Elia, wakati wote walipotembea pamoja, kazi ya Elisha ilikuwa ni kumwaga maji kwenye mikono ya Elia, kumuosha Elia mikono, na baadaye Elia alinyakuliwa, Elisha akabaki peke yake. Lakini kinachonibariki ni kitu gani? Unapoendelea kusoma Biblia, wakati Elia na Elisha wanaachana, Elisha akaendelea safari yake, na alipofika njiani, muujiza yake ya kwanza ilitendeka kwenye maji. Yani ile maji aliyokuwa anaimwaga kwenye mikono ya Elia bwana wake inaanza kumrudia, akapasua maji ya Yordani akapita. Na ukiendelea zaidi katika Biblia, tunaona muujiza ingine ya kufuata. Elisha anakamata, anatoa shoka lililozama katika maji. Ukiendelea tena katika Biblia, utakutana kwamba huyu ndugu yetu Elisha, nabii wa Mungu, anaenda katika kuondoa laana ndani ya maji ambayo ilikuwa inazalisha mji mapooza, na ilikuwa pia inaleta jangwa katika mji. Na Biblia inasema kwamba huyu Elisha siku zote za maisha yake alikuwa anamwaga maji kwenye mikono ya Elia. Ni kusema kwamba ile ambayo alikuwa anaifanya kwenye mikono ya Elia, siku moja Mungu akaenda kumlipa hayo kupitia pale kwenye Yordani, kupitia pia ile kutoa shoka katika maji, kupitia pia kutoa laana katika maji yenye ilikuwa inaleta mapooza. Ni kusema nini? Kadri alikuwa anapanda maji, pia alikuwa kuvuna katika maji. Ninakuombea kwa Bwana, pale unapopanda uvune pia pale pale. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda mazuri utavuna pia mazuri. Mungu akubariki na kutendee mema. Amen.